this. Do this, man. Uduzi. Uduzi. Nimelimpsin. Sin, man. Wakalimpsink. Ha. Yo. Isha sink. So. 6-4 Impala. Aruba savage rap old school nigga. Homie pay so much not to dead. Keep your finger off the trigger. Check it, Airborne Ranger, zili kubanja. Kidogo kidogo mashiko na split ya ganja. Pale kiganjo, kama idea Aruba minta kukanja. Quality control, maze ni picha na ancho. Missy got me ni mbuzi ilama. Atakama karma na palma wana meja ganja fama. Ni drum una stama na barman. Parachute ilan kwa kesha tri. Akama flute ban, amnesha prr. Savage mode. Cruising down the streets in my 6-4 Impala. Kadi Kampala, Alfa Romeo uniform. Alfa Omega na Sanse wali mock my nail in full uniform. Wakato wa form, Bravo Alfa. Highly reactive kuliko oxide ya sulfur. Nipote moti nimejipin para clava. Uli madapara na ujiku take cover. Take over ka sayings za apostles wa agrava. Yo, neza watch Scooby-Doo. Nikisikiza mixtape Erika Badu. Islanda connect tuku nyaro du. Jumandia squeeze from zao ni za udu. Trap, trap, trap. Big shout out to Jimmy. Cheki. Aruba, old school, OG, homie. Marapa, magambla, all ya know me. Ka ulipoteza pin, tafuta ka puke Joe. Nika uli overdose, alcohol uka puke Joe. I see farthest. Kwa mfuko ya kwa right. Nika uli kuwa nafanyanga vituke right. Academy. Demi for Demi Lovato. Midday for all me day. You can holla me at midday. Cheki ati naini yahoo. Nika nime login kwa account yangu yahoo. Sa, savage mode.